nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya mchana wa leo ya neema ambayo ametupatia mwaka wa 2020. Ningependa tuende katika Biblia zetu, kitabu cha Timotheo wa kwanza, 1 Timothy chapter 2. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Neno la Bwana linasema ya kwamba, therefore I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, and thanks and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires that all men to be saved and to come to the knowledge of truth. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself a ransom for all to be testified in due time, for which I was appointed a preacher and an apostle. I'm speaking the truth in Christ and not lying, a teacher of the Gentiles in faith and truth. Verse 9, I desire therefore that the men pray everywhere, lifting up holy hands and without wrath and doubting. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ningependa tuweze kuzungumza ama tuweze kuangalia ni wakati gani ambapo wewe Mkristo uliokoka unastahili kuomba. Bwana asifiwe. Mahala ambapo tumesoma katika kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 8, neno la Bwana linasema ya kwamba ni tamanio la Mungu, ni tamanio la Kristo ya kwamba watu wote waweze kuomba. It is the desire of God that all men should pray, and when they are praying, they should be lifting up holy hands, and they should pray everywhere. Kwa hivyo in the year 2020, ikiwa ni hii February, tamanio la Mungu ni kwamba sote tuwe tunaomba, na kuomba kwetu kuwe kwamba tutainua mikono yetu juu, na mahala pale ambapo panapaswa kuomba ama kuombewa ni mahali popote. Bwana asifiwe. When we pray lifting up our hands, it is a sign of surrender ya kwamba sisi hatuwezi. Bwana asifiwe. Musa akainua mikono yake juu wakati ambapo alikuwa hapo anawaongoza wana wa Israeli, na ameangalia kule mbele, ameona ya kwamba wapo maadui ambao hatawezana na wao. Maana wale maadui hata kimwili walikuwa wakubwa kuliko wao. Ukisoma kitabu cha Joshua, wanatoa ushuhuda wakisema ya kwamba tulipoenda katika ile nchi, wale watu ambao tulipata pale ni majitu. Sisi tulionekana mbele zao kama panzi tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu kilicho hapa ushindi kuingia katika hadi zao ilikuwa ya kwamba Musa alikuwa anainua mikono yake juu. Na hali ya kuinua mikono juu haikuwa rahisi kwake. Aliinua mikono juu mpaka akafika kiasi ya kwamba anachoka. Wale waliokuwa karibu na yeye hata walimsaidia kuinua ile mikono. Na ajabu ni kwamba Musa alipoinua mikono yake juu, vita baina yao na maadui ilikuwa inawapa ushindi. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo Musa alikuwa anashusha mikono yake chini, wao ndio walikuwa wanashinda. We are serving the same God. Mungu aliyekuwako wakati wa Musa, aliyekuwako wakati wa manabii, hata ndiye Mungu kwetu mchana wa leo. Kwa hivyo tunapoinua mikono yetu juu tukiomba, tutapata ushindi. Bwana asifiwe. Maana vita vyetu Biblia inasema ya kwamba si vya damu na nyama. Hauhitaji damu, hauhitaji nyama, hauhitaji AK-47, hauhitaji nuclear weapons. Nuclear weapon yetu ni magoti yetu. Bwana asifiwe. Nuclear weapon tulio nayo, tuliopewa sisi, ni kuinua mikono yetu juu. Na nataka kusema mchana wa leo ya kwamba
Ukiomba sana, utapata ushindi sana. Ukiomba kidogo, utapata ushindi kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want to say it in English. More prayer, more grace, more victory. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Less prayer, kila kitu pia kitakuwa less and less and less. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Alafu tuliposoma pale mbele anasema ya kwamba therefore I exhort first of all. First inamaanisha mambo ambayo tutaweka mbele. Hivi sasa tumeanza mwaka wa 2020. Mwaka ungali mchanga. Huu ndio wakati wako wa kuomba. Maana majira mapya katika Biblia na machoni pa Bwana ni kwamba amefunga ile chapter ya mwaka wa 2019. Amefungua new season ya mwaka wa 2020 na anatamani ya kwamba kwanza muongee. Bwana asifiwe. Lakini sisi wanavyo watu wa Kenya tunavyofanya mambo, tunataka kujiongelesha kwanza kabla hatujaongea na yeye. Lakini katika kitabu cha Timotheo kinasema ya kwamba liwe ni tamanio letu ya kwamba tutakapoanza mwaka kila wakati kwanza tuweze kuongea na Mungu. Tunaongea na Mungu kwa kusoma Biblia. Tunaongea na Mungu kwa kutafuta na hata an extra mile whereby we are going to do prayer and fasting. Bwana asifiwe. Tumbo ambalo limeshiba, mimi nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba litakusongeza, litakupeleka tu mbali na Mungu. Kwa sababu litaitisha vitamu na vitamu na hata zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Amen. But an empty stomach, the word of God says that it helps us to access that other food. Chakula kingine katika ulimwengu wa kiroho ambako sasa tutaweza kuongea na Mungu. Bwana asifiwe. Nataka kutoa mfano huu kwa watu ambao wameshiba lakini wameshiba vitu tofauti. Mtu mmoja amekunywa pombe. Ameshiba kulingana na yeye. Mtu mwingine amekula ugali na angashiba kulingana na yeye. Lakini hao watu wawili ukiweka pamoja waanze kuzungumza, hakuna kitu watapata kuzungumzana. Bwana asifiwe. Maana wamekula two different kinds of foods. Kwa hivyo sisi tunapomuomba Mungu, tukienda katika hatua ya kufunga na hata kuomba, ni kwamba tuweze kukua na ukubaliano na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Tuweze kupata kile chakula kingine ambacho tunapata kwa njia ya kufunga, ndio tuweze kuongea na yeye. Na kwa nini tuongee juu mambo ya maombi mwaka wa 2020 ikiwa ni February? Bwana asifiwe. The word of God says that we should pray all the time. And it is a command that we should pray all the time. Number two, ningependa kusema ya kwamba there is no other power that can prevail against prayer. Mimi nikikutuma sasa hivi uende mbinguni hata utafika. Lakini maombi yako yatafika. Bwana asifiwe. Amen. Maombi ya watoto wadogo yatafika. Maombi ya watu wazima yatafika. Therefore we can only access the throne of God when we are praying. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hapo ndio atajua ya kwamba watu wa Kenya wanalia kuna locust. Sasa nifanye jambo. Hapo ndipo atakuangalia aone ya kwamba huyu dada ameniomba miaka mingi. Na hivi sasa ni mgonjwa. Umefika wakati wangu wa kumponya. Bwana asifiwe. Therefore prayer is an instrument. It is a way by which we are going to talk to God. We are going to have a fellowship with Him every day. Bwana asifiwe. Amen. Na wakati mmoja nikitoa mfano wa maombi, tulipoanza maombi, kuna vipindi ambapo tuliomba siku, wakati mwingine tulikuwa tunaomba mchana. Na tulipokuwa tunaendelea kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio Mungu alianza kuongea na sisi. Hapo ndio mambo yalianza kutendeka katika maisha yako. Therefore in the year 2020, ukitaka Mungu aanze kuongea na wewe, usingoje kwamba utakuwa unatembea pale barabarani kisha aanze kuongea na wewe. Bwana asifiwe. Ataanza kuongea na wewe, na wewe ukifungua kinywa chake uanze kuongea na yeye. Bwana asifiwe. Utaongea naye kwa kuomba. Utaongea naye kwa kusoma neno.
utaongea naye kwa kukubali ya kwamba there is power in prayer. Bwana asifiwe. Kwa kukubali ya kwamba kuna nguvu katika nini? Katika maombi. Bwana asifiwe. Amen. Nikiongea kidogo juu ya maombi ya prayer and fasting. Yana shughuli gani katika maisha yetu? Bwana asifiwe. Amen. Haya ni maombi ambayo yanavuta presence ya Mungu inakuja katika maisha yako. Anakuuliza sasa umeomba miaka mingi. Ulikuwa unataka tufanye namna gani? Sasa unamwambia kwamba nilikuwa nataka mwaka huu unibariki kwa kunipa sehemu yangu. Nilikuwa nataka mwaka huu unibariki kwa kunipa mtoto. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kufanya maombi ya kufunga na kuomba. Mtu mwingine atauliza hili swala ambalo nasema ya kwamba kuna maombi ya kufunga na kuomba. Wewe mwenyewe umewahi kufanya maombi ya kufunga na kuomba? Nitakwambia kwamba nimewahi fanya maombi ya kufunga na kuomba in the year 2016, and I prayed for 6 months continuously. Nilikuwa naomba wakati mwingine mchana, nilikuwa naomba na wakati mwingine usiku. Sasa wakati mmoja nikawa nimelala, kisha nikaona ya kwamba nimepanguza ile nyumba yangu imengara sana. Nimepanguza kila mahali pameng'ara. Na wakati kila mahali palikuwa pameng'ara, nilimwona pastor kama amekuja. Sasa wakati alikuja nikaona nimeandaa chakula kizuri, nimepika vizuri chakula nikampa kile chakula kala. Sasa alipokula akaniambia kwamba nilikuwa nataka unipe maji nikunywe. Sasa nikageuka tu upande mmoja kuchukua maji nimpatie. Nilichukua glass. Na ile glass nilikuwa nachukua kwenye maono ama kwenye ndoto, ilikuwa glass ambayo ilikuwa kwangu nyumbani kabisa. Sasa nikasema nitaipanguza kwanza, kisha niweke hapo maji nimpatie. Nilipogeuka nikakuta hayuko. Nikaangalia ile glass, nikaona imeandikwa message inasema new season. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nikakaa chini nikajiuliza, kwani hata Mungu vile alivyoandika katika neno lake ya kwamba kuna seasons? Maana ukisoma katika kitabu cha Danieli anasema kwamba yeye ndiye anayeweka majira. Kwa hivyo hata leo mimi mwenyewe ameniambia personally ya kwamba there is going to be a new season, na hii ni July. Nikajiuliza, mbona new season yangu imekuja July? Maana seasons zinaanza wakati gani? Wakati wa January. Hapo ndio tunajua tumemaliza 2020 ama tumemaliza 2019. Tumeingia 2020. Mbona sasa ninaingia July na ameniandikia message pale inasema new season? Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilipoendelea kuomba, nikaendelea kuchanganua na kufuatilia mambo ya maombi, nikakuta kumbe wakati Mkristo anamwendea Mungu katika hali ya kutubu, katika hali ya kusoma neno, katika hali ya kufunga na kuomba, kuna kipindi kipya ataachilia katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilipoanza kuangalia vitu vikitendeka katika maisha yangu, everything was coming in a new dimension. Bwana asifiwe. Hapo ndipo niliona sasa kuna vitu ambavyo tumekosa kuvifanya. Kuna jambo ambalo tulikuwa tumeombea tokea 2009. Lakini wakati niliomba nikafika new season July 2016, nikaona njia zikianza kufunguka 2017, 2018, 2019. Bwana asifiwe. Amen. Nikusongeza tu karibu, nitasema ya kwamba kuna mahala ambapo tulikuwa tunataka ya kwamba tupate hata kama ni mabati 10 ya kuweka nyumba. Bwana asifiwe. Amen. Tulikuwa tumengojea kutokea 2009. Tulikuja kuweka 2019 October. Bwana asifiwe. What has made it possible? What has changed all of a sudden? Bwana asifiwe. Our seasons had changed. My season had changed. Bwana asifiwe. Sasa nikaona 2017 ninaweza fanya kitu kimoja, 2018 ninaweza panga mambo, 2019 hata si mimi nilienda, ni pastor alienda na akafanya kila kitu alikuwa anataka kufanya na kumi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You can change your life.
you can change your story. And people can change this land because of faith. Bwana sifiwe. Tunaweza badilisha Kenya nzima kwa sababu ya nini? Ya maombi. Tunaweza badilisha vile tunavyoenda kanisani kwa sababu ya maombi. Tunaweza badilisha vile tunasoma neno kwa sababu ya maombi. Tunaweza badilisha hata vile ambavyo tunamtazamo kwa Mungu kwa sababu ya maombi. Bwana asifiwe. Amen. Wakati ule nilikuwa napewa yale maono ya New Season hata pasta hakukua. Alikuwa ameenda shughuli mahali. Sasa wakati alirudi nikamwambia kwamba na leo nilipokuwa nimelala niliona hii glasi iko hapa imeandikwa New Season. Hakuongea mambo mengi, aliniambia tu ni kweli kutakuwa hapo na msimu mpya. Na kaenda. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ilikuwa inakuja after doing a lot of prayer and fasting. Ilikuwa inakuja after reading the word of God every day. Nakumbuka wakati huo nilikuwa ninachukua Biblia yangu hata wakati mwingine wakati wa usiku ninaenda ninasoma, ninasema nimesoma chapter 1. Alafu ninaweka pale bookmark. Nimesoma Timotheo wa kwanza na wa pili. Kesho nakuja kwanza Timotheo wa tatu. Nikawa ninasoma kila siku na ninaomba. Kila siku na ninaomba. Kila siku na ninaomba. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Even in the year 2020, you can read the word of God every day. Unajua wewe unashindwa maombi kwa sababu hauoni. Ukienda katika kitabu cha Revelation, twende tu pale kwa haraka. Revelation chapter 3, kuanzia mstari wa 20, Revelation chapter 3 nasema, verse 20 nasema, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I'll come into him and dine with him and he with me. Bwana asifiwe. Amen. Niliposoma hiyo text, ndipo nilipata ufunuo kwamba kila Mkristo kumbe anakuwa amefungiwa mahali. Bwana asifiwe. Na mahali pale ambapo amefungiwa, advantage ni kwamba kuna mlango na kuna dirisha. Sasa pale mlangoni kwa kila Mkristo, Yesu huwa anakuja kila wakati na anabisha. Wale ambao watamfungulia, basi ataingia, anasema ya kwamba I will dine with them and they will dine with me. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuja kupata kwa ufunuo baada ya kuomba maombi ya aina nyingi mara nyingi. Nilikuwa nasikia watu wakiomba wakisema ya kwamba Mungu ninaomba uniwekee ukuta. Hata mimi nasema naomba vile vile nasema ya kwamba naomba mwaka fulani uniwekee ukuta. Na ukuta hukuwepo. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia watu wanaomba wanasema ya kwamba na mimi ninataka unipeleke mahali fulani, hata mimi naanza kusema. Hata mambo ningependa kuenda. Hata vitu fulani ningependa kupata. Bwana asifiwe. And I think I prayed for many years without getting it. Bwana asifiwe. Na watu wengine wapendwa wengi wakiendelea kuomba wakisema mwaka huu nitanunua shamba, mwaka huu nitanunua gari, mwaka huu nitajenga nyumba, mwaka huu nitaoa, mwaka huu nitafaulu, lakini ukweli ni kwamba hawakufaulu. Bwana asifiwe. Shida ilikuwa wapi? Unaomba na umejifungi. Hujafungua nini? Bwana asifiwe. Amen. Yesu yuko nje anafanya nini? Anabisha. Wewe uko ndani unafanyaje? Unaomba. Tuliomba hata tubadilishwe sura. Ya kwamba nilikuwa mweusi sana, ninaomba niwe mweupe. Na hatukuwa weupe. Bwana asifiwe. Mpaka ile siku tulifungwa nini?